Naweza kusimama tu kwa dakika moja hapo. Angalau hawezi kutoa hoja zake, manake hajaona kitu kama hichi. Wao huwa wanapiga matarumbeta wa kila aina, lakini hata hivyo hawezi kupata wasaa wa kuweza kuzungumza naye. Naomba uje kidogo hapo. Manake ndio hivyo. Kwa hivyo one man guitar. Makofi mabibi na mabana, angalau tuweze kuona mambo yako vipi. Kwako Gibson Mwandawiro. Sababu nimemrudisha huyu one man guitar, ndio bwana, kwa sababu nimeona amebeba vitu vya ajabu ajabu. Ehe. Alafu hiki kinanda kimefungwa na waya fulani, ndio. Alafu anazungusha tu mdomo. Hapo kuna mikrofoni. Ndiyo. Nilitaka kujua huku nyuma kumbe kuna hili ngoma. Ngoma. Na inapigwa kwa kutumia hizi kamba ziko mguuni. Naam. Anapiga ngoma. Hapa juu pia kuna drum set. Ndiyo. Usikize hiyo. Kazi hiyo. Hizo zote ni kazi ya kamba. Ndiyo bwana. Bana, ningependa uwaeleze hawa wananchi pamoja na mgeni wetu rasmi, wewe unapatikana wapi? Kwa majina naitwa Joshua Kamau, almaarufu Rafiki the One Man Band. Mimi napatikana hapa Kibera. Hapa Kibera. Hapa Kibera. Na labda ningependa uwaeleze wananchi kitu gani kilikutuma kutengeneza vyombo vya ajabu kama hivi? Ilitokangia kutengeneza vyombo hivi ilikuwa changamoto, nilikuwa na bendi. Sasa ilikuwa vigumu kuleta vijana pamoja kufanya zoezi. Kisha ukaamua ujitengezee vyombo vyako ambao na bendi yako ambao havihitaji mtu mwingine watatu. Wewe hasa huwa unaweza kualikwa labda kwenye sherehe mtu akitaka kukualika labda? Saa zingine hupata mialiko. Naam. Unajialika wewe mwenyewe. Tueleze labda umeweza kucheza katika sherehe gani? Nimecheza katika sherehe ya MCSK. Yes. Leo nimecheza kwenye sherehe ya ESK. Kata si Ali Madamu labda na mwenyekiti wa arena bwana leo. Labda pengine kuuliza maswali ya kibinafsi kidogo na tutulie radhi. Jinsi ulivyo wewe. Ni mtu wa familia labda au bado watafuta? Bado watafuta. Haya, soko hili. Makofi kwa wapi wote bwana. Asante kwa muda huu. Naam. Mambo sawa. Naam.
Labda usimi kama huko kwenye mtandao, labda watu wakitaka kujua zaidi kukuhusu itakuwa jambo la busara. Unaweza nipata kwenye Facebook pale. Kwenye Facebook kuna tuna eventu wa Krakow is KRACKWIZ. Twende pole pole, twende pole pole, twende pole pole. Tulia, tulia tu, tunakwenda pole pole. Naomba urudie tena. Jina langu la mtandao ni K R A ama A C K W I W Z. Hiyo ni Instagram, Facebook, email. Kwenye peji yangu najiita One Man Band Kenya. Kwa hiyo tuseme kwa jumla, wewe umejifunza, umezoea nyimbo zote kwa jumla, reggae, rumba. Inategemea mapano wangu, zile nyimbo napenda hizo ndio unawapatia. Bongo pia, boyo tabeki. Kama sasa unaweza kuchezea bongo gani? Kidogo tu. Oh, reggae, reggae, ah, reggae. Mafans wengi wa reggae hapa. Ah, wachapie reggae. Yeah.